Bata, baya saizi? Salama kabisa. Mtu nani? Mimi naitwa Magele Bernard, ni afisa udahili katika chuo cha Mtakatifu Joseph. Ni chuo ambacho kinatoa program za sayansi. Kwa hiyo chuo chetu kina program tatu kuu. Kuna program za uhandisi, sayansi ya ualimu na sayansi ya tiba ya binadamu. Kwa hiyo kwa program za engineering ambazo ni za uhandisi, chuo chetu kina campus ambayo kinaitwa College of Engineering. Hii campus iko Mbezi ambapo ndo tunatoa kozi za uhandisi zote. Na kozi tulizonazo ni kozi ya civil engineering, mechanical engineering, electrical and electronics engineering, electronics and communication engineering, computer science and engineering, information technology kwa maana ya in engineering inaitwa information system and network engineering. Hizo ni program za engineering ambazo tunazo chuo kikuu cha Mtakatifu Joseph katika campus ya Mbezi. Tunatoa hizo kozi lakini pia lazima mwanafunzi akizi vigezo ili aweze kusoma katika hizo kozi. Kwa hiyo nitaeleza kwa kifupi sana kwa kozi za uhandisi level ya degree. Kozi za uhandisi level ya degree, kozi zote sita ambazo nimezitaja, mwanafunzi anatakiwa awe na ufaulu kutoka kidato cha sita angalau D2 katika masomo ya physics na mathematics. Kwa kishapata D2 katika masomo ya physics na mathematics ana qualify kusoma engineering program yoyote ile ambayo tunaitoa katika campus yetu pale. Kwa kozi za sayansi ya ualimu ambao tunatoa, nimesema tunatoa masomo ya sayansi. Ni masomo yote ya sayansi. Na penyewe pia tunaangalia vigezo masomo mawili husika ambao mwanafunzi anakuja kuyasoma au anaangalau na ufaulu wa alama D. Kwa hiyo akiwa na D2 kuanzia D2 na kuendelea anaweza kusoma kozi zetu za ualimu za sayansi. Kwa kozi za afya, Doctor of Medicine, ile kozi vigezo vyake tunachukua mtu aliyesoma advance kwa maana amesoma PCB. Na katika PCB awe angalau na D katika masomo yote. Kwa hiyo akiwa amesoma masomo yote matatu na amefaulu kwa kiwango cha D anaweza akasoma. Hapo nimezungumzia vigezo kwa level ya mwanafunzi anayetokea form 6. Kwa kozi zote za kwetu, mwanafunzi anayetakiwa kujiunga aliyetoka kutoka diploma, katika diploma yake ambayo ameisoma anatakiwa awe na ufaulu wa GPA ya 3.0. Akiwa na GPA ya 3.0 katika program zote ambazo nimezisema, anakizi vigezo vya kusoma kozi ya uhandisi, kozi ya sayansi na pamoja na kozi ya afya. Okay, pia tuambie kwa sababu umepata fursa ya kushiriki Sabasaba mwaka 2021, tuambie kwamba kama chuo cha St. Joseph mnapata changamoto gani katika kupata wanafunzi kujitangaza kupitia Sabasaba? Labda mnapata changamoto gani kwenye kujitangaza kupitia Sabasaba? Yeah. Tunashukuru kwa platform ya Sabasaba ambayo imeandaliwa. Dhumuni kubwa la Sabasaba ni kuonesha huduma unayotoa lakini na bidhaa ambayo unauza. Kwa sisi St. Joseph sisi tunatoa huduma ya elimu. Sasa kwa huduma ya elimu ambayo tunatoa na aina ya watu ambao wanakuja hapa, wengi wanakuja kununua bidhaa. Wengi wanakuja kununua bidhaa. Kwa hiyo tunajikuta kwamba watu ambao wanakuja kwenye banda letu kuangalia ni wale ambao wamekuja kuangalia bidhaa ama kununua bidhaa ndani ya Sabasaba lakini wanatukuta na sisi. Kwa watu wengi hawaji kwa ajili ya vyuo, na kitu kingine ni kwamba maonyesho ya Sabasaba yamejumuisha wafanyabiashara wote. Kama mnavyoona hili banda letu tumepakana na watu ambao wanauza bidhaa kama miwani, nguo na vitu vingine vya kitamaduni ambavyo vipo. Kwa unajikuta kwamba watu wengi wanaokuja huku hawaji moja kwa moja kwa ajili ya kuona banda letu la elimu. Ba, pia tuombe unawashauri nini? Labda kuushauri uongozi wa chuo kwa level za juu kabisa kuhusu katika upande wa kujitangaza. Kwanza tunashukuru kwa maana ya serikali inatoa platform nyingi, lakini tunashukuru kwamba hii platform ambayo ya Sabasaba iliyopo tumeishiriki na tunapata faida yake kidogo kwa mtindo huu. Lakini tutakuwa tuna maonyesho ya TCU ambayo serikali imeandaa. Yaani maonyesho ya vyuo vikuu yanatarajiwa kufanyika Mnazi Mmoja. Kwa ile ni platform ambayo lengo lake kubwa ni elimu. Kwa hiyo hatutarajii mtu pale kuja kununua bidhaa kama ambavyo zinapatikana Sabasaba, ila pale bidhaa iliyopo au huduma ambayo itakuwa inatolewa ni huduma ya elimu peke yake. Kwa hiyo ni platform moja hapo nzuri ambacho kwa upande wa chuo ushauri ambao naweza nikautoa ni kwamba wangeweza kukaa na watu walioandaa maonyesho ya Sabasaba na kuwaomba kama itawezekana angalau msimu ujao wa maonyesho liwepo hema moja, kama watatenga hema la Kalume au hema la Mkapa kwa ajili ya vyuo vikuu peke yake, wote tukakaa sehemu moja. Kwa hiyo tunajua kabisa mtu akiingia humu anakuja kupata huduma
ya elimu au tunamuelimisha kulingana na program tulizonazo na vyo vyote vipate hiyo platform ya kuwepo. Sio kama hivi ambavyo unakuta tumekaa sehemu mtu anakuja hawezi. Kwa naomba uongozi wa chuo lakini pia na uongozi wa Tantred kwa pamoja waweze kuona kwamba kuna umuhimu wa kuandaa hema moja kwa ajili ya maonesho ya vyo vikuu. Kama ambavyo tumeona kuna baadhi ya mabanda ukienda utakuta ni wasanii peke yake wako pale, au ukienda utakuta ni Ngorongoro kwa maana ya Tanapa wako pale, na sehemu nyingine ambao machinga wapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na wenyewe waangalie kwamba swala la elimu ni swala muhimu, hivyo waliwekee mkazo na uzito kwamba tukipata banda letu moja linaweza likasaidia kuwaita watu, na mtu akajua kabisa akienda Sabasaba anaweza kupata huduma ya kuelezewa program za vio tofauti tofauti. Sasa labda neno moja kuambia Watanzania ambao hususan ni wanafunzi na wazazi ambao wanapenda kujiunga sana na chuo cha St. Joseph lakini bado hawajapata nafasi ya kuwapata katika yani kozi zenu ambazo mnazitoa. Wapa neno moja kuhamasisha kuwaita waje katika chuo chenu. Asante sana ndugu mtangazaji, napenda kuwahamasisha wote. Tunashukuru kwamba jana matokeo ya form 6 yametoka na dirisha la udahili limeshafunguliwa na tume ya vyuo vikuu kwa maana TCU. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wote ambao watataka kusoma kozi zetu za engineering, science pamoja na kozi za afya. Sisi tunapatikana Mbezi Luisi, Mbezi kituo cha mabasi kipya. Ukifika pale, ukiuliza St. Joseph utakuwa umefika pale. Lakini pia unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.sjuit.ac.tz. Ukiingia pale utapata taarifa muhimu ambazo zinahusu masuala ya udahili na application zetu ndugu mtangazaji tunazipokea kwenye mfumo wa kompyuta kwa maana ya online. Kwa hiyo mtu sehemu yote alipo anaweza akaingia kwenye tovuti yetu hiyo na akaapply kozi ambayo anaona kwamba ana qualify. Lakini kama atakuwa na ugumu, kuna namba zetu za simu ambazo zipo kwenye tovuti yetu, akiingia pale atazipata. Lakini pia naweza nikazitaja, tuna namba ya simu ambayo inapatikana muda wote ambayo ni 0699635000. Ukipiga namba hii utatupata na tutakusaidia kulingana na hitaji lako.